إنما الأعمال بالنيات. Asema Anas bin Malik, qala Abu Bakr, amesema Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu li Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Siku moja Abu Bakr As-Siddiq alimwambia sahibu yake Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, mazungumzo haya yametokea baada wafati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuondoka mtume sallallahu alayhi wasallam duniani. Sasa Abu Bakr As-Siddiq ndiye khalifa, ameshikilia uongozi baada ya kufa kwa mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi. Wakati wa ukhalifa wake, siku moja akamlekea Umar akamwambia, ewe Umar, intaliq bina ila ummi Ayman, hebu twende pamoja tufuatane kwa Ummu Ayman radhiyallahu anha, lengo nazuruha, twende tukamtembelee. Na hapa ndipo tunaona suala na ushahidi na dalili ya kwamba kutembeleana, kuwatembelea watu wa kheri ni jambo la kheri. Kabla ya songea mbele, tunabainisha hapa ya kwamba ahlul khair wanaokusudiwa katika mazungumzo haya ni ahlu as-salah, wale watu walioko katika mstari wa sawa, walioko katika msimamo wa sawa wa dini, na kadhalika ahlul ilm, wale watu walio na elimu, kadhalika ahlul fadl wal ihsan, na kadhalika wale watu wa fadla na ihsan. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye amesimama katika salah, katika msimamo na istiqama ya Uislamu, mtu ambaye ametunukiwa na Allah azza wa jalla ni miongoni mwa waliopewa elimu, mtu aliye na fadhila na ihsan, hawa wote ni watu wa kheri, ambao ni sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam watu kama hawa kwenda kuwazuru mara kwa mara. Sasa Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu amwambia sahibi yake Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, hebu twende tukamzuru Ummu Ayman. Nani Ummu Ayman? Ummu Ayman radhiyallahu anha ni mamake Ayman, kama tunavyofasiri Kiswahili, ambaye alikuwa ni miongoni mwa waliomlea mtume sallallahu alaihi wasallam, hadhinatu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, murabbiatu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa wale waliomlea mtume alaihi salatu wasallam. Asili yake alikuwa ni kijakazi atoka Habasha alikozaliwa, ndio maana aitwa Ummu Ayman binti Thalaba al-Habashiya. Jina lake aitwaje? Ummu Ayman ni kunia, yeye mwenyewe aitwaje? Baraka. Asante. Kwa hivyo Baraka binti Thalaba al-Habashiya asili yake ni Mhabashi, alikuwa ni mtumwa kijakazi wa mamake, mamake mtume sallallahu alaihi wasallam Amina binti Wahab. Akabaki mamake mtume, akaondoka duniani, yeye akaendelea bado kuwa katika nyumba ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaendelea kumsimamia mtume na kumlea mtume alaihi salatu wasallam baada ya mamake kuondoka duniani mtume akiwa na miaka sita, kama tunavyojua katika sera, akamlea Ummu Ayman. Akaolewa Ummu Ayman huyu kwanza na bwana mmoja akiitwa jina lake Ubayd bin al-Harith al-Khazraji, ndiye kutokamana na huyu Ubayd al-Khazraji akamzaa mtoto Ayman, ndio akaitwa Ummu Ayman, mtoto wa kwanza. Baada ya hapo kisha akaja akaolewa baadaye na Zaid ibn Haritha, sahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallama, ambaye Zaid mwenyewe kadhalika radhiyallahu anhu alikuwa ni moja katika watumwa wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye baadaye akaja akamwacha huru. Na kutokamana na kuolewa kwa Zaid bin Haritha ndipo akamzaa mwanawe Usama bin Zaid. Kwa hivyo Usama bin Zaid aliyekuwa kipenzi cha mtume sallallahu alaihi wasallama
mamake anakuwa ni Ummu Aiman, huyu tunayemzungumza hapa, ambaye ni mtoto wa pili baada ya Aiman. Aiman akakuwa kwa barobaro, akashirikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa miongoni mwa wale wanaokwenda vitani na Mtume. Hata wanazuoni wa tarehe wa sira wanatuambia akauawa katika vita vya Hunain, kisha ndipo akazaliwa Usama bin Zaid baada ya Aiman radiyallahu anhum jami'an. Na wanatuambia wanazuoni wa sira kuolewa kwake na Zaid bin Haritha ilikuwa ni yale masiku ya ba'thati nabii sallallahu alaihi wasallam, yale masiku ya Mtume kutumilizwa, kuletewa, kuteremshiwa utume akiwa Makka. Ndipo ilikuwa wakati ule akaolewa na Zaid bin Haritha radiyallahu anhum jami'an. Huyo ndiye Ummu Aiman. Sasa Abu Bakar Siddiq akamwambia mwenziwe Umar bin Khattab, twende tukamzuru. Na akaeleza ya kwamba ziara hii tunaifanya kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuruha. Twende tukamzuru Ummu Aiman kama alivyokuwa akimzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Abu Bakar abainisha radhiallahu anhu kwamba ilikuwa kawaida yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumzuru mama huyu aliyemlea, mama huyu aliyemtizama na kumsimamia katika malezi yake alipokuwa mdogo. Kwa hivyo ile fadhila na ihsani yake hakuisahau. Kwa hivyo na sisi kadhalika, katika kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallama kule kuwazuru watu wa fadhila na watu wa ihsan na watu wa khairi, nasi kadhalika twende tukamzuru. Hapo Abu Bakar As-Siddiq radhiallahu anhu akiwa ni khalifa, wakafika katika nyumba ya Ummu Aiman. Falamma intaha ya ilaiha, walipofika kwake nyumbani kule, Ummu Aiman kuwaona hawa sahaba wawili, bakat, akalia. Faqala laha, wote wawili wakamwambia Ummu Aiman kumuliza, ma yubkiki, ni lipi linalokuliza ewe Ummu Aiman? Ama ta'lamina anna ma inda Allah khairun li rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwani hujui ya kwamba yale yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyomwandalia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni bora zaidi kuliko mengine yote? Kwa hivyo ikawa ufahamu wa Abu Bakar Siddiq pamoja na Umar radhiyallahu anhuma, ufahamu wao wa sababu ya Ummu Aiman kulia ni kwamba ameingiwa na majonzi ya kuondokewa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kule Ummu Aiman kuwaona hawa sahaba wawili kukamkumbusha mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo majonzi yakamjia. Majonzi yalipomjia akalia. Sasa ndio sahaba hawa wawili wakubwa wakamwambia Ummu Aiman, kwani wewe hujui ya kwamba yale aliyokwenda kuyakuta mtume sasa hivi mbele ya Mola wake ni bora kuliko mengine yote hapa duniani? Wewe kwani hujui hivyo, Ummu Aiman? Wamwambia maneno haya wapate kumtuliza, wapate kumburudisha moyo wake, ili wamfahamishe kwamba kule aliko mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pahala bora zaidi. Ummu Aiman akawajibu akamwambia, qalat la abki anni la a'lamu anna ma inda Allahi khairun li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mimi silii kwa hilo mnalosema ya kwamba labda au eti mimi sijui ya kwamba yale yaliyoko mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam hivi sasa mbele ya Mola wake ni bora. Mimi silii ya kwamba sijui hilo, mimi hilo nalijua, lakini abki, mimi kinachoniliza anna alwahya qad inqata'a min as-sama, kinachoniliza mimi ya kwamba ni kwamba wahi umekatika kutoka mbinguni. Hilo ndilo linalonisikitisha na limbalo linaloniliza. Fahayajathuma, maneno haya ya Ummu Aiman yakampelekea, yakawapelekea wale sahaba wawili na wao kadhalika wakalia.
ikawa ni ibara nzito katika mioyo ya Abu Bakar na Umar. Kule kuambiwa kwamba mimi nalia kwa sababu wahi umekatika, ikawa ni statement nzito sana kwao. Na wao kadhalika pia wakaingia katika kulia, faja'ala yabkiani ma'aha, wakalia pamoja na Umu Aiman. Wote wawili wamekwenda kwa Umu Aiman kumzuru, na wakaishia ya kwamba wakapata ibara ambayo wote wawili ikawafanya mioyo yao kulainika na wakatokwa na machozi kwa yale ambayo wameyasikia kutoka katika mdomo na kinwa cha bibi huyo. Somo ambalo tunalipata ikhwani, kwanza ni ile istihbab ziyarati ahli alfadli wal ihsan wa ahli alkhair, ni kwamba ni mustahab kuwazuru watu wa khairi, na kama nilivyowaambieni pale nyuma, watu wa khairi hapa walikusudiwa ni watu wa fadhila na ihsan. Umu Aiman ni miongoni mwa watu wa fadhila na ihsani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamfanyia fadhila hii kubwa na ihsan ya kule kumlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama malezi ya mwanawe, kumpa hadhana Mtume alayhi salatu wasalam tangu akiwa mdogo kuzaliwa, yeye yuko pale, na baada ya kuondokewa na mamake, yeye ndiye akasimama katika yale majukumu kumwangalia na kumlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka hii ni fadhila na ihsani kubwa ambayo Allah azza wa jalla kamjalia bibi huyu kumfanyia kupitia kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo Mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alaihi fadhila hii na ihsani hii hakuisahau, na akamweka katika fungu la watu wa kheri. Kadhalika somo lingine ambalo linapatikana katika hadithi hii ni at-ta'assi bin nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni kule sahaba hawa wawili kuiga na kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii inapatikana waziwazi katika hii statement, katika hii ibara aliposema kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuruha. Kwa hivyo hii ni kudwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tunaona hirsi na pupa na ile bidii kubwa waliokuwa sahaba waliokuwa nayo sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuiga na kuliigiza kila jambo ambalo Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kulifanya, mpaka kwamba Mtume amemzuru bibi fulani, mwanamke fulani, na sisi twende tukamzuru. Mtume amefanya jambo fulani na mimi ndiye nikafanya jambo fulani. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu hakusema mimi sasa nishakuwa khalifa, mimi ni kiongozi, kwa hivyo nina majukumu mengi, sina wakati wa kwenda kuzuru watu fulani na mtu fulani, labda yeye aje. Lakini kwa sababu ya kwamba ni mtu aliyezuriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu ambayo iko wazi kwamba ni mtu wa khairi, alikuwa ni mtu wa fadhila na ihsan, na mtu mwema, mtu wa salah, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaweka nafasi katika jadwali yake ya kimaisha kwamba alikuwa akenda kumzuru bibi huyu. Na hii ni taasi bin nabii sallallahu alaihi wasallama, na kumfanya Mtume Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alaihi kuwa ni kudwa hasana. Na ndio maana ya Allah azza wa jalla kutuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawm al akhir. Ndipo hapo waliposimama sahaba tu rasulillah sallallahu rabbi wa salamu alaihi. Na yako kadhalika mafundisho mengine mengi yanafungamana na hadithi hii, labda tukizama sana ndani tunaweza kukaa, lakini tunataka tupitie hizi hadithi zingine kadhalika katika kifungu cha leo, angalau tuweze kukimaliza, kwa sababu miongoni mwa fawaid za hadithi hii ni kwamba watu wema na watu waheri wanapokutana wanakumbushana kheri na wanakumbushana mambo ya imani, na imani zao zinazidi na wote wanaathirika.
na hii inaonekana wazi katika maneno haya. Abu Bakar Siddiq, wama adraka ma Abu Bakar. Umar ibn Khattab, wama adraka ma Umar. Na fiqhi yake na elimu yake. Wamekwenda kwa bibi huyu Ummu Aiman, na Ummu Aiman min ahli al-khair, min ahli salah, wakakumbushana mambo ya imani, mambo ya akhira, wote wakaathirika. Natija ikawa wote wakawa ni mwenye kulia. Na hii ndio faida kwenda kuzuru watu wa khairi, watu wa salah, kwenda kuwazuru watu wa salah, wewe kwenda kuwazuru watu wa elimu, ni mojawapo wa sababu kwa nini tumehimizwa, ni kwamba mambo haya yanazidisha imani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza, hakutuambia twende kuzuru watu wa khairi hivi hivi ovyo ovyo tu, kwenda kukaa kuangaliana na kupiga mastori. Ah, kuna natija na athari ndani yake. Miongoni mwa athari ni ile taathir, ile waqu, na ile al-atharu al-imani al-mutarattib ala hadhihi ziyarat, ni ile athari ya imani inayotokamana na kule kuzuriana, kama hivi tulivyoona katika kisa hiki. Kadhalika, miongoni mwa fawaid ni fiqhi ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya hali ya juu, ya kwamba Ummu Aiman kule wahi kukatika kwake kukawa ni sababu ya majonzi na huzuni, kwa sababu ya kwamba wahi ulipokuwa unateremka, hiyo ilikuwa ni nurun ala nur, na khairi juu ya khairi, ni khairun mutawasil, ni nuru ya Allah azza wa jalla ambayo inaunganisha mwanadamu na nuru ya Allah azza wa jalla itokayo mbinguni. Pindi ilipokuwa wahi ule bado unaendelea, ilikuwa ile nurun ilikuwa ni mutasil, bado imeshikana. Leo ile nuru imekatika. Na maana ya nuru kwamba imekatika, basi upo uwezekano wa kwamba sasa itakuwa ni sababu ya watu kuanza kuingia katika mambo mengine yasiyofaa. Sasa huenda ikawa ni mlango wa watu kuingia katika nizaa, watu kuingia katika ugomvi, watu kuanza kugongana, maana sasa nuru imekatika, wahi umekatika. Hayo ni mabadiliko makubwa katika ulimwengu. Nuru ilipokuwa bado inaendelea, nuru ya hidayah kila siku inateremka, tuko katika hifadhi kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na himaya yake. Lakini kule wahi kukatika, upo uwezekano wa kwamba mwanadamu anaweza kukeuka mipaka. Hii ikawa ni fahamu ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama iliyopelekea katika majonzi. Lakini pamoja na haya, walillahi alhamdu wal minna, nuru hii Allah azza wa jalla ameihifadhi, nuru hii Allah azza wa jalla ameiweka na ameilinda na ameikinga na shari na kila aina ya shari na kila aina ya mabadiliko na madhara, akaihifadhi nuru hii. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hivyo uongofu bado umehifadhiwa na Allah azza wa jalla kwa yule atakaye kuongoka, na nuru hii bado Allah azza wa jalla amehifadhi kwa yule atakaye kutaka hidayah kutoka kwa Allah subhanahu jalla wa ala. Asema anna rajulan, ya kwamba kuna bwana mmoja, zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, alitoka siku moja kwenda kumzuru nduguye aliyoko katika kitongoji kingine, katika mji mwingine anapoishi. Kama vile wewe utoke hapa Mombasa uende ukamzuru ndugu yako mwingine, akh fillah, ndugu yako katika dini, si katika nasaba, si katika damu, una uhusiano naye, ni ndugu yako katika Uislamu, katika imani. Ukenda kwa mzuru, yuko Kwale, yuko Kilifi, yuko Mariakani, yuko wapi, yuko wapi, kitongoji kingine. Fa arsadallahu ta'ala ala madrajatihi malaka, Allah subhanahu wa ta'ala, bwana huyu aliyetoka kwa shughuli hii ya kwenda kumzuru ndugu yake mji mwingine, anaishi katika mji mwingine, akamwekea
malaika ambaye alikuwa yuamngoja njiani pale anapopita. Akawa malaika yule malak yuamtegea ile njia atakayopita yule bwana amngoja. Falamma ata alayhi, yule bwana alipofika pale alikuwa yule malaika, malaika akamuuliza aina turidi. Bila shaka malaika huyo Allah azza wa jalla amemleta katika sura na kiwiliwili cha mwanadamu ili aweze kuzungumza na mwanadamu mwenziwe. Ndipo ikapatikaniwa hiwari hii ya baina ya watu wawili hawa wazungumza. Amekuja kwa hii sura na shakli ambayo aweza kuzungumza na mwanadamu huyo. Akamuuliza aina turidu, wenda wapi? Bwana huyo akamjibu uridu akhan li fi hadhihi alqarya, mimi nimekuja kwa sababu ya kumzuru ndugu yangu aliyoko katika kitongoji hiki. Qala, malaika yule akaendelea kumuuliza hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha alayhi, je, kwa lugha nyepesi ya kueleweka, kuna favor yoyote ambayo huyo ndugu yako huyo jamaa unayemzuru amekufanyia ili leo imekuwa wewe inakubidi umzuru kwa ajili ya kulipa ile favor aliyokufanyia? Ndio maana ya statement hii, kwa ibara nyepesi ya kueleweka kwa Kiswahili ambacho tuweze kuelewa sote, hata wale labda tamko la favor labda litawatatiza. Je, kuna jambo lolote la neema zuri la kheri ambayo huyo nduguyo unayetaka kumzuru aliwahi kukufanyia wakati wa nyuma, sasa leo wewe unataka kumlipa? Ndio maana ya sisi kusema pale nyuma kuna favor yote alikufanyia, au kheri au neema. Sasa wewe unataka kumlipa ile kheri yake, ndio maana wamzuru huyo bwana. Akajibu la, hakuna favor yote ambayo amenifanyia, hakuna neema au kheri yote ambayo huyo ninayemzuru amewahi kunifanyia, sasa ndio maana mimi namzuru kumlipa ile kheri yake na neema yake. Ghaira anni ahbabtuhu fillahi ta'ala, ni jambo moja tu ya kwamba mimi bwana huyu ninayemzuru ni kwa sababu nimempenda katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, nampenda bwana huyu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, yule jamaa yule bwana akamjibu kumwambia fa inni rasulullahi ilaika, basi mimi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, nimetumilizwa kwako wewe. Bi anna Allah, nije nikufahamishe nikujulisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qad ahabbaka, amekupenda. Kama ahbabtahu fi, kama vile wewe ulivompenda ndugu yako huyu, na wewe Allah azza wa jalla kadhalika amekupenda. Hadithi hii imetupa mafunzo mawili makubwa. Funzo la kwanza, ambayo ndio sababu ya hadithi hii kuwa hapa, kutuelezea kwamba Muislamu amehimizwa, anasisitizwa kumtembelea ndugu yake Muislamu. Min ahli alkhair, ndugu yako yote ambaye yuko katika msimamo, aliyoko katika khairi, aliyoko katika istiqama, aliyoko katika dini na iman, ukipata nafasi ya fursa na kumtembelea, kamtembelee. Kwa mujibu wa mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La pili ni kwamba hadithi hii kadhalika imekuja kutuongezea fadhila na faida na matunda ya Muislamu kumzuru Muislamu ndugu yake mwenziwe. Na fadhila yake ni hii aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kule yule malaika kumwambia fa inni rasulullahi ilaik bi anna Allah qad ahabbak. Haya ndio matunda. Kwa hivyo Muislamu kumzuru kwake ndugu yake Muislamu ni sababun limahabbati Allahi tabaraka wa ta'ala la, ni sababu ya Allah azza wa jalla kadhalika na yeye kumpenda. Weka hii nambari ya kwanza,
katika faida ya Muislamu kumzuru Muislamu mwenzake, fadhila ya Muislamu kumzuru ndugu yake Muislamu katika ukhuwa imania, fadhila yake moja kubwa ni hii, anna Allah azza wa jalla anna dhalika yakunu sababan limahabbati Allah azza wa jalla laka, ni sababu ya Allah azza wa jalla wewe kukupenda. Kwa hivyo katika orodha ya mambo ambayo Muislamu ukijiuliza ni mambo gani wataka kuyafanya ili Allah akupende, hapa ni pagumu kuliko wewe kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kumpenda Allah azza wa jalla ni wajib, lazima umpende. Huna budi, huwa khaliquk, huwa mudabbiruk, huwa alladhi yun'im alayk, huwa alladhi yatawalla amrak, yeye ndiye anayesimamia mambo yako yote. Huwa rabbuk, yeye ndiye mlezi wako, ndiye anayekupa riziki, ndiye anayekuangalia, ndiye anayekuhifadhi, ndiye aliyekupa neema ya iman. Leo uko katika iman ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, ukaweza kumsujudia huyo ndiye mola wako aliyokuletea neema hii ya iman. Lazima umpende, hii wajib. Lakini Allah azza wa jalla kukupenda wewe si lazima, ni lazima kazi fulani ufanye ndipo Allah azza wa jalla akupende. Kwa hivyo mahabbatullah azza wa jalla tunal, mahaba ya Allah azza wa jalla yanatafutwa. Uyaendee mbio utafute mahabbatullah azza wa jalla, yeye akupende wewe. Wewe kumpenda yeye wajibun alayk, una budi, una budi. Sasa ukitaka kujiuliza, sasa mimi ni mambo gani ambayo nafaa kuyafanya ili Allah azza wa jalla anipende, jawabu moja ni hili: antazura akhan laka fillah, nenda ukamzuru ndugu yako katika Uislamu. Na huko kutajwa kwamba yuko katika mji mwingine ni maelezo, imekuja katika jumla ya maelezo, wala si lazima kwamba mpaka umzuru ndugu yako katika mji mwingine ndipo upate mahabbatullah jalla wa ala na ndipo uingie katika ziara hii ambayo imetajwa hapa. La, uweza kumzuru hata ndugu yako Muislamu aliyoko katika mji ule ule. Hii ni kuonesha kwamba tunatakiwa tuwe na ghera, hata kama ndugu yako katika Uislamu huyu yuko mbali, ule umbali usiwe ni sababu ya kwamba yuko mbali. Hapana, funga safari, amua na chukua hatua hii, kwa sababu malipo ni makubwa na khairi na fadhila mbele ya Allah azza wa jalla ni kubwa mno. Kuna khairi gani ambayo itazidi mahabbatullah subhanahu wa ta'ala laka, mapenzi ya Allah azza wa jalla kwako wewe Muislam? Wanazuoni wakachukua kutokana na hadithi hii ya kwamba kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba kumtaka Jibril aje amzuru, kuna faida ya kwamba ni vizuri na ni somo kwa Muislamu ya kwamba anahimizwa kadhalika, na ni sunna na ni mustahab kwa Muislamu kumtaka mtu wa khairi na mtu wa fadhila kuja kumzuru kwake nyumbani, kuja kumzuru kwake pale alipo. Kwa hivyo unapomwona mtu wa khairi, mtu wa fadhila, na umetamani aje akuzuru, hilo ni jambo zuri. Kwa hivyo kuna kule wewe mwenyewe kwenda kumzuru mtu wa khairi, awe mtu wa khairi huyu ni watu wa fadhila na ihsan, awe ni miongoni mwa watu wa salah, awe ni wanazuoni waliopewa elimu, awe ni miongoni mwa watu ambao Allah azza wa jalla amewatunuku kwa khairi yote ile ambayo amewapa. Kadhalika unaweza wewe mwenyewe pia kuomba kwamba watu wale wa khairi waje wakuzuru. Kuna mtu wa fadhila na ihsan, wataka aje kwako, waweza kumwalika na kuomba, bana uje kwangu leo unizuru, nitembelee, tuje tuonane. Wa hadha amrun tayyib, wa hadha amrun ala sunani an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa hadi, jambo hili lipo katika uongofu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tunalisoma kutokana na kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba
Jibril alayhi salam kuja kumzuru. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ada maridan au akhan lahu fillah. Muislamu yote atakayemzuru mgonjwa au ndugu yake katika Uislamu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nadahu munadin. Muislamu yule atakapomzuru wakati wa ile ziara. Ukienda ukimzuru mgonjwa, yuko hospitali, mgonjwa yuko nyumbani, kokote aliko mgonjwa, kwenda kumzuru. Au ndugu yako katika Uislamu. Ndio mahali shahidi hadithi hii tulionayo leo. Kuna mlinganizi ambaye atakulingania, ambaye ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Atalingania aseme hivi, ya kwamba tibta wa taba mamshak wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Taba tibta min taba yatib. Taba ma maana Kiswahili? Taba fi'l madhi. Taba yatib. Ameingia mazuri. Kuja kwa mazuri. Iko tafsiri nyingine? Shami. Yukarifat. Ishara njema. Tibta, hakika umeingia katika wema, umeingia katika khairi, umeingia katika barabara ya khairi na njia nzuri ya kumridhisha Allah azza wa jalla. Maana taba ni mtu ambaye ameingia katika khairi, mtu aliyefaulu, mtu aliyepata mambo ya kufurahisha na mambo ya bishara. Kwa hivyo hii ni bishara ambayo malaika yuampa yule anayemzuru Muislamu, ndugu yake Muislamu, ya kwamba nakupa bishara na kadhalika nakubashiria khairi na mambo mazuri juu ya ule mwendo wako uliotembea. Kwa hivyo wewe mwenyewe kwanza nakubashiria mambo ya khairi, nakubashiria kwamba umepata mambo mazuri na mambo ya khairi, na kadhalika nakubashiria ya kwamba ile njia uliopitia wewe, safari yako uliotokea huko ulikotoka mpaka kuja hapa, ukafika hospitali hapa, au umekuja hapa nyumbani kumzuru ndugu yako huyo Muislamu, hii njia kadhalika nao uliopitia, pia tunakubashiria khairi na mambo mazuri mbele Allah azza wa jalla, kwamba wewe bila shaka ni miongoni mwa waliofaulu. Kisha watabawata min aljannati manzila, na nakubashiria ya kwamba umekwisha kujiwekea pahali katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umekwisha kujiwekea makazi katika pepo ya Allah subhanahu jalla wa ala. Hadithi hii kadhalik ambayo imepokea Imam Tirmidhi. Haya maneno ya ulinganizi wa huyu malak kumwambia Muislamu, amwambia maneno haya na kubashiria kwamba umepata mambo ya khairi, kwamba umefaulu, na nakupa kadhalika bishara ya kwamba umekwisha kujiwekea pahala ndani ya pepo ya Allah subhanahu jalla wa ala. Ushajiwekea, ushajiandalia makazi katika pepo ya Allah jalla jalalu. Masomo ya hadithi hii ni mawili, kama vile hadithi iliyotangulia. Somo la kwanza, istihbabu ziyarati ahli alkhair, istihbabu ziyarati akhin laka fillah, istihbabu kumzuru ndugu yako Muislamu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. La pili, hadithi hii imetuongezea fadhila nyingine ya pili katika fadhaili ya kumzuru ndugu yako Muislamu. Ma hiya alfadhila? Ma huwa hadha alfadhl? Anna ziyarata akhin laka fillah sababun liyesh idkhuli aljanna. Kwa hivyo kule nyuma tumepata kwamba miongoni mafadhila ni sababu ya kupata mahaba ya Allah azza wa jalla, pili ni sababu ya wewe Muislamu kuingia peponi. Kwa hivyo katika jumla ya asbab za kuingia peponi, mojawapo ni kufunga safari ya kwenda kumzuru ndugu yako Muislamu. Akhlaka fillah jalla jalaluhu.
kama kuna swali lolote kutoka kwa msikilizaji, kuna dakika moja au mbili tuweza kutumia katika maswali kidogo. Na tayari. Na. Haya, kijana wetu, ndugu yetu auliza swali ambalo leweza likatupeleka katika milango mingine kidogo tofauti na mlango huu tulionao hapa, mlango wa ziada. Lakini swali zuri kwamba je, ile ziara ya Abubakar Siddiq na Umar ibn Khattab kwenda kumzuru Ummu Aiman, je, inachukuliwa kutokana na ziara hii dalili ya kwamba mtu aweza kwenda kumzuru mwanamke ambaye yeye si mahrim yake, mwanamke yule akiwa ni mtu mzima, kabira fi sin au ajuz, aweza kwenda kumzuru au la? Ndilo swali lake. Na waulizia mwanamke mtu mzima peke yake au na wanawake wengine pia kama waweza kuwazuru, mathalan akiwa mgonjwa mwanamke si mtu mzima lakini ni mgonjwa, uweze kwenda kumzuru eh mtu mzima? Sasa mimi nakuuliza, ambaye si mtu mzima lakini ni mgonjwa, na mkimsikia kuna binti fulani labda ameshikika kidogo kwenda, ukaenda ukamtilia dua, ha? Mayajus. Kabisa. Ha? Mahrim. Uende na mahrim yake. Mkamtilia dua. Mnakumbuka kwamba masala haya tuliyazungumza kwa kirefu kiasi katika mlango wa haqul muslim ala almuslim. Kama mnakumbuka, tulikuwa na hadithi hapa inayozungumzia haqul muslim ala almuslimi khams, haki ya muislamu juu ya muislamu ni haki tano, kuanzia salamu paka kwenda paka kumtembelea akiwa mgonjwa paka kwenda kumzika. Na katika jumla ya mazungumzo tulizungumzia, yakaja masala haya ya kwamba je, kwenda kumzuru muislamu ambaye ni mwanamke, je inafaa? Hata katika masala ya salamu pia tulitaja masala ya mwanamke. Na kwa ufupi kabisa ni kwamba masala haya kinachoangaliwa ni amnu alfitna. Amnu alfitna. Idha uminat alfitna, ikiwa fitna imeaminiwa kwamba haitosimama, haitokuwepo fitna ile. Pahala ambapo fitna haitarajiwi kupatikana wala kuwepo, basi kama vile tulivyozungumza kule nyuma, na kutakuwa na dhawabit sharia, kutakuwa na mipaka ya kisheria katika mambo kama haya, fa albab babul jawaz, mlango utakuwa ni mlango wa kujuzu, kwamba inajuzu masala haya kwa ule ufafanuzi ambao tumeueleza katika masala ya haqul muslim ala almuslim. Ilikuwa ni ufafanuzi mrefu kiasi, lakini ufupi wake ni kwamba kinachotizamwa hapa ni kuaminika kwa fitna, kwamba kusiweko na fitna yoyote. Na kaida hii inatumika katika kila jambo linalopita baina ya mume na mke. Mathalan, ukiuliza je, yafaa kumtolea mwanamke salamu, jawabu yake ni kwamba ikiwa utaamini tutakuwa katika amani ya kwamba haitopelekea katika fitna, fatahia wa salam jais. Asli ni kwamba inajuzu, ndio asli. Na asli ni kwamba kilicholetwa katika sheria baina ya mume na mme ndio baina ya mume na mke katika asli. Sasa tunaangalia tu masala ya kwamba je, inaweza kufungua milango ya fitna au la. Ikiwa jawabu ni kwamba itapelekea katika kufunguliwa kwa milango ya fitna, ikawa kupitia kwa salamu ile, kupitia kwa ziara ile, kupitia kwa kadhaa na kadhaa, kukaleta fitna na balaa na mambo yasiyofaa kuwepo, basi mlango ule unafungwa. Na haya ndiyo masala ambayo wanasheria wanaita babu saddi adhari'a au adharaya, mlango wa kufunga viegezo
vinavyopelekea katika munkar na katika haram. Pamoja na kwamba jambo lenyewe labda katika asli linafaa, kutoa salamu inatakiwa katika Uislamu, na unapata thawabu ukimwambia Muislamu asalamu alaykum kumsalimia inafaa. Lakini ikiwa itakuwa salamu ile au jambo lile ni barabara ya kufungua milango mingine ya shari au fitna au balaa, basi mlango ule unafungwa katika katika sheria. Ndio maana tuna masala haya inaitwa babu saddi adharai. Kwa hivyo hapa umminat alfitna, umminat alfitna, huyo alikuwa ni mwanamke mtu mzima mno, na ilikuwa ni ile ihtiram na heshima iliyoko baina yao ni kubwa sana baina yao. Wala hakuwa ni huyo peke yake ambaye walikuwa wanamzuru sahaba. Unajua katika khilafa ya Umar bin Khattab kadhalika mambo kama haya yalitokea, na visa vingine kama hivi vingi ambavyo vinapelekea katika kujumlisha ya kuwa ziara ya hata wale watu wazima, kina mama ukiwa ni watu wazima, ajais mimbab aljawaz ala al-asl maadamu fitna imeaminika kwamba hakuna. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allah wa rasulih fa Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.